Kanairo bana kabaridi bana. Aishi bana mwezi wa 9 lakini inakaa kama mwezi wa 6 au 7. Eh? Mistangu acha ni dungie Sylvester hapa. Hizi tujue venye. Eh? Nairobi. Ah, we. Morning bana aje? Niko poa bana, sina maneno, kutulia tulia tu. Eh. Mimi niko poa bana, Mungu ananisaidia bana. Nina baridi baridi tu mawingu bana. Yaani ina hii, Nairobi imeharibika bana. Itwa Kanairo. Habari ya Narok? Eh. Asi tuko bana, hata tuko tunangangana tu bana. Hii uchumi bana, lakini tunasukumana nayo vibaya. Eh. Nani huyo? Pole ako bana. Eh. Pole ako bana. Pole ako hata tumekuwa na yeye jana. Eh ni mashida mashida tu bana. Huyo mzee sijui kama mwenye alimroga bado anatembea ama alikufa bana. Huyo jamaa ako na shida. Eh. Bibi alizaa juzi bana kwa nini kwa nyumba bana. Apeleka kwa kichaka bana. Eh kila siku ni sukuma hakuna harufu nyingine kwa hiyo nyumba. Kuma akibadilisha sana ni kunde bana. Eh, Paul huyo moja tu huyo unamjua bana. Eh? Paul amefungiwa nyumba juzi hata tumemsaidia tukachangia na maboda boda hapo ndo akaingia hapo ndani bana. Eh? Ameingia juzi tu. Juzi yani Paul ako na shida bana, ako na shida. Viatu hata viatu unaweza dhani bana ni bana mtu ajielewi. Eh na venye kwa darasa bana alikuwa anashinda amekaa hapo mbele ni kama yeye darasa ndo yake bana. Paul ni mjinga sana. Hata wachana ukinipigia simu zieni uliza mambo yao jamaa. Eh? Paul bana unajua hata sijui kila siku bana nisaidie 20 bob, nisaidie 20 bob, nisaidie 10 bob, nisaidie 5 paka 5 bob bana na 5 bob nikae imetoka kwa market bana. Sasa hata 1000 unajua ukivunja Paul sasa Paul atambui hiyo. Wewe una Paul ako na shida bana. Brother. Paul amefanya? Paul ako na shida? Eh. Eh. Paul kwake ni kunde. Bro, mambo. Wakibadilisha ni sukuma. Ni aje Paul mambo? Ati mambo? Una ni mambo nini wewe? Una ni mambo mambo gani? Mambo yako wewe utawezana yangu? Huh? Yaani wewe siku hizi umebakisha tu skirt. Yaani skirt ndio umebakisha. Paul nini? Ni mdomo tu mdomo. Hata nimefanya? Bibi ameza lini? Kwani ni wewe tu unaitwa Paul? Eh, tuko na Paul wangapi hapa? Paul ni wengi. Ah, tuko na Paul wangapi hapa? Mwanaume tafutua dera. Niko na makazi ni wanaita. Tafutua dera. Nani zaza mimi? Na vile unakaa ni kama umechongwa. Eh bro bana. Nako ni kama umechongwa wewe alafu. Yaani mdomo, yaani keni mdomo tu ndio mingi. Mdomo tu. Bro, tulia bana. Kwani nimekosa nini? Atumekosa nini? Eh bana. Sasa mimi ndio nimekuwa siku hizi, mimi ndio topic yako. Ukipigwa simu na hata nikukopa, yaani nikukopa mkopo umekopa tu ndio wewe ni kuongea tu zangu. Usinizalimie. Usinizalimie mimi. Cheki yeye sasa. Usinizalimie. Na usiniambie. Eh? Siku hizi mbona wanaume wamekuwa tu mama yani ama nini inaendelea hapa siku hizi? Awe bro sana ni nini? Eh, ati bro. Sasa hizi mimi ni bro. Wakati unanipiga mdomo. Mimi ndio wakati ndio kitu tofauti lakini sasa hizi mimi ni bro. Kwenda wewe. Bro si ni ukweli bana. Kwani kuna tunafichana? Oh. Tunafichana. Nakuombanga ati rent ya nyumba yangu ama nikakuomba chakula. Tumekuchangia juzi bana. Tumekuchangia. Si ndio ulikuwa umefungiwa ama? Eh. Alafu kunanga nini sukuma bana? Harufu bana unatumiza na sukuma na kunde bana. Nikuulize, mimi mnakula nyama kila siku? Ah, si tuko na. Mnakula pork kila siku, si ndio? Si uende nyumbani. Mnakula pork kila siku. Hizi naenda tunakula. Na cheki wewe. Umenishinda nini? Ilikuwa zile. Umenishinda nini tunakuuliza? Kwani? Eh.
Ebu ni kwani unaweza fanya? Unataka aje? Unaweza do? Unataka tupingane? Ah, Ken nakuuliza wewe unaweza wewe unaweza do? Bro, unaweza ni bana. Ah, unaweza do? Usiniguze. Utapunguza mdomo nani? Mdomo ni kweli bana. Hii kana hilo lazima tuende vaka naenda at least punguza kama nikasukuma kesho kanyama kama tumbo. Unajifanya hapa redio. Unajifanya uko frequency ngapi? Bana, usiniletee bana. Aya aya aya. Watu simkuja mnishike jamani ni huyu jamaa. Shike nishike sukunje hata longi hujakunja. Bana wewe unaniambia nini? Na cheki mimi ati siwezi kudanganya eh ati yo poli mimi mimi nakwambia ukweli acha nikwambie Ken acha nikwambie tuseme next time next time next time ujaribu ni taje zuri nisikie ukinitaja nisikie ukinitaja eh ha eh na hii wana sufuta bro unataka tupigane ala utatupigane ama nini cheki toa shati na utoe paka vest sutoe paka vest unafanya toa paka vest, toa paka vest. Cheki na hakuna mali utanipeleka. Wacha kunini. Ah, na kuliza unaweza fanya. Cheki mimi sina nini. Unaweza fanya? Ah, mimi si siko. Unaweza fanya? Eh? Unaweza fanya? Mimi unijui bana. Ah, unaweza fanya? Mimi ni goja. Na kuliza unaweza. Goja, goja. Si upige. Ha? Mimi unaweza fanya kupiga nini? Unaweza fanya? Unaweza fanya? Nini hapa na kila siku sasa? Na kuliza unaweza fanya? Mimi sina ubaya. Acha na mchezea hapo na mimi yangu hapo. Nitakuvunja. Mtu ni mdomo tu mdomo. Wewe. Mdomo ndo mimi naweza kushindwa. Huyu jamaa bana kumbe ni mbaya bwana. Naanza kukuvunja mimi. Eh? Hebu uliza bila wananitambua mpaka hapa kwa area. Ndio baba yao. Alafu nakuja hapa kuniongeongea tipo sukuma wiki. Kwani imetoka kwa shamba yako? Usinilete wewe. Usinilete. Nikusikie mara ngapi? Nikusikie. Jamaa wana ni mbaya.